Mimi napenda nyinyi muombe viongozi nini? Bila Reverend amesema jukumu ya mapastors, mashehe ni kuongoza watu kwa njia ambayo Mungu anafanya nini? Anataka. Na pia kuombea viongozi ili waweze kufanyia wananchi kazi na wafanye huduma yao kwa njia ambayo Mungu anafanya nini? Inamfurahisha Mungu. So mimi najua huko juu ndio shida kidogo. Na mimi ningependa kuambia Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto pamoja na naibu yake Rigathi Gachagua, hii kiti walipata katika hali ngumu sana, walipitia changamoto mingi sana, wakaombea Mungu na Wakenya. Sasa wamepata viti, wamekalia viti, wasiturudishe kwa ile mambo ilikuwa inafanywa na ile serikali nyingine. Unakubaliana na mimi? Unataka kuona wakipigana? Wakipigana wananchi watasaidika? Tunataka mahali wako leo wasikie. Watu ya Full Gospel wamesema hawataki kuona Rais Ruto na naibu wake Rigathi wanapigana. Wale ambao wanatafuta biashara hapo katikati lazima wakemewe kabisa. Tuseme shetani ya? Kwa sababu wakianza kupigana wata lose focus katika huduma ya wananchi, wananchi wakose huduma, alafu miaka tano ifaa hivi iishi. Na ni vibaya sana. Mungu anakupatia nafasi. With all the difficulties and challenges they went through, God gave them opportunity to serve this country. Itakuwa ni vibaya na kiburi kukosea Mwenyezi Mungu ambaye aliwapatia nafasi katika hali ngumu sana, ambaye hawangepata nini? Fursa ya kuongoza nini? Hii nchi kama si uwezo wa nani? Ya Mungu. Sasa warudi kwa ile tabia ambaye ilikuwa inafanywa kita. Si ni kweli? Unakumbuka 2017 mpaka 2022 Rais Ruto alinyimwa kila kitu. Si ni kweli? Akadhalilishwa, akapinywa, lakini Mungu akaonesha uwezo iko kwa mkono wa nani? Ya Mungu. Na maombi ya nini? Wa Kenya. Na kura ya nini? Wa Kenya hawataki kuona biashara kama hiyo tena. Unakubaliana na mimi? Yeah. Unataka tuambie Rais Ruto na Rigathi wafanye kazi pamoja? Yeah. Unataka tuambie wakora ambao wako hapo chini yao waache fikiri wafanye kazi? Yeah. Unakubaliana na mimi? Hebu niele kwa mkono. Haya, wananchi wamesema. Asanteni sana.